Ndugu zetu, siku ya leo ni siku ya huzuniko kubwa sana kwa sisi wa Kenya wote, kwa sababu ya yale ambayo yametupata wakati tumekuwa tukifanya maandamano ambayo si kuvunja sheria, maandamano ambayo imeruhusiwa na katiba, na si maandamano ya madharau, ni maandamano kujaribu kuitana tusikizwe, kwa sababu ya yale yote yanatuangamiza na yanatudhulumu wakati huu. Ndugu zetu, tumefanya maandamano nayo serikali ikaonyesha ina nguvu kuliko waandamanaji. Baada ya kuuliza waandamanaji wanaandamana kwa nini, ndio waambiwa kilio chetu ni hiki. Waliona njia nzuri ni kukutana na waandamanaji kwa njia ya kifua, kwa njia ya kuua, kwa njia ya kupiga, kwa njia ya kuharibu mali ya watu. Wakatuonyesha kama hatuna serikali ambao inawafikiria wananchi. Na swali langu kwanza mimi, na minajua ni swali ambalo liko katika fikira wa Kenya wengi, kweli serikali ya Kenya kwanza ilichaguliwa na wananchi? Na kama ilichaguliwa na wananchi, kwa hakika ni serikali gani ambayo inaundwa na wananchi, inachaguliwa na wananchi na haina huruma na wananchi? Ni serikali gani hiyo? Hii inaonyesha waziwazi ya kwamba serikali ya Kenya kwanza hamkuchaguliwa na wananchi wa Kenya. Kama hamuna huruma na hawa, munasikia kilio chao kila pahali. Mambo ya maisha yamepanda, chakula kinakosa, unga ambao mnajua ndio chakula chetu wa Kenya munapandisha bei, na zaidi ya hayo munatengeza sheria ya kodi, kututoza kodi zaidi. Baadaye muwe na huruma ya kwamba watu wanalia kwa sababu ya gharama ya maisha, munaongezea gharama katika maisha yao. Ndugu zetu, tunawachukua kama yule kijana wa Solomon. Mimi nataka hii jambo lifikie viongozi wa Kenya kwanza. Mmechukua kama sisi kama wale kijana wa Solomon aliyeulizwa na wazee, asikia wazee, akakataa, akawajibu, nitawaongoza na kifua na nguvu yangu, nitawachapa na kiboko kilicho the scorpion whip, I don't know what you call it in Swahili. Hayo mambo ndio tunaonyeshwa sasa na Kenya kwanza. Nataka kusema ya kwamba tuna maswali mengi. Watu wamepigwa risasi, hao watu wamekufa ni risasi. Kenya kwanza, kama ninyi ndio serikali ya Wakenya, kuwalinda Wakenya, mumeshika mtu hata mmoja aliyemuua mtu, aidha akampiga risasi au vile alivyokufa? Hatujasikia mtu hata mmoja ambaye ameshikwa kwa sababu ya watu kufa. Kile tunachoona ni vijana hawa wadogo, kwa sababu wana kilio kikubwa, wamesoma, hawana kazi, wamesoma, wazazi wao wanaangamizwa na kodi, wamesoma, hawana matumaini. Hawa vijana mkiwapata, badala ya kuwasaidia ni kuwapiga risasi. Mimi ni mzazi na mimi ni mzee, na mimi nashindwa na ninaona wazazi ambao wamepoteza watoto wao, wale ambao wamepoteza bwana zao, wale wote haya mambo wameyapata bila mtu kujali. Nataka kusema hivi kwa Kenya kwanza, tuna maswali mengi. Tuambia mnatafuta mabuduki, mnatafuta nini? Tunajua vile mkitaka kujua ni nani alipiga, ni risasi gani ilipiga, mna uwezo wa kujua ni buduki gani ilipiga. Msiende mkatutafutia buduki, muje mzipande, mseme ni hizi, mkiwapotosha Wakenya. Wakenya wamesoma siku hizi, Wakenya wameendelea sana, na hakuna njia yoyote mtawapotosha. Mimi nataka kumaliza nikisema ya kwamba sisi wa Kenya tuko tayari
kuwa na amani na taifa letu, tuko tayari kuwa na amani na serikali, tuko tayari kuwa wanachama wetu, na tuko tayari kuona ya kwamba vyama vyetu vya upinzani, vyama vyetu vya kisiasa tunaviweka kwa uzito na kuziunga mkono, kwa sababu tunajua ngao yetu ni vyama vyetu vya upinzani. Na mwisho niseme ya kwamba Raila sio mwenye hii maandamano. Serikali mnapigana mkisema Raila mpaka lini Raila? Hii vita si ya Raila na Ruto. Hii vita si ya Uhuru anaongeza chumvi, anaongeza moto. Hapana. Hii vita ni ya wananchi na serikali ya Kenya Kwanza. Hii vita ni ya Ruto mwenyewe, na nimwambia mimi kama mzee, tumekaa na yeye miaka mingi, ninamjua sana, afahamu na aanze kufahamu. Vita si ya wale ambao anasema Ruto, ajue ya kwamba vita ni yeye na Wakenya. Ndio anamuuliza maswali ya shida zao. Mungu awabariki sana ndugu zetu, na tunasema tukiondoka hapa, tuondoe kwa amani, kwa sababu wajinga dunia hii ni wengi. Wale wanaotumiwa kama wajinga ni wengi, lakini wajue wana siku yao pia. Asante. Labda swali moja. Labda nyinyi kama mrengo wa Azimio mtahakikisha na kufuatilia wenye wamepoteza wapendo wao wamepata haki zao? Kwa hakika kama vile unavyoona, sisi wote na wale ambao wanaangalia matelevision na nini, umeona ya kwamba hatutawaachilia wale ambao wamepoteza maisha yao, haki zao. Tutafuatilia kotini, hata kama ni ICC tutafuatilia, hata kama ni sheria wapi duniani hii tutafuatilia, kwa sababu wale watu wamedhulumiwa, na wamedhulumiwa bila haki, na kuna katiba ambayo imesema walindwe. Hiyo katiba iko wapi? Asante.